Bwana Mateva, mambo vipi? Shikamo. Sasa Mateva, tumetembea shambani kwako. Kwanza sogea huko kwa sababu ya kelele kelele hapa sio. Mimi ni yangu nifahamu kutoka kwako. Wewe ulianzisha shamba hili mwaka gani? Shamba mwaka 2004. 2004. Naam. Naam, na kwa shamba kwa kawaida yani huwa linatengenezwa kwa kipindi gani? Yani kwa maana kama shamba la chumvi kama hili. Shamba la chumvi kwa kujenga kama unalijenga ili tuta zishikane vizuri. Unatakiwa kipindi kile mvua zinanyesha. Sana sana mwezi wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu limit. Naam, sasa hivi kuna vijana wako mtaani kule ambapo fursa ambazo zipo kwa kwetu ni kutumia ardhi hizi kwa ajili ya uzalishaji wa chumvi. Vijana wewe unaona wanakuja kushiriki katika swala la ulimaji wa chumvi? Ulimaji wa chumvi kwanza si tuseme kwamba maeneo ya kutengeneza mashamba ya chumvi kidogo yameshabana, kwa sababu utoaji ule unaangalia ili bahari pumue na nini. Kwa hiyo ukimbilii kama unavyokimbilia kwenye ufuta na maeneo mengine. Lakini kama kuna kijana ambaye amejitoa mwenyewe anasema hapana, ngoja kwanza nijaribu kupeleka maombi. Wapo vijana tunawapokea tena wadogo tu. Na wewe shamba lako unakodisha kama nani, moja mbili kama moja mbili tatu kwa ajili ya nani uzalishaji? Kukodisha inakuwa sio mara nyingi, kwa sababu unaweza kumkodisha mtu akatafuta chumvi yenyewe tu shamba likaharibika. Hivyo kukodisha inakuwa mara kidogo sana, yani mpaka pengine kijana wangu kama wewe nifanyeje na wamalawama na nini ndio nitakupa. Kwa sababu hata ukitazama draft hizi nyingi na vijana wangu ni mapachika mndani. Naam. Bwana, tumemtembelea mzee Mateva leo bwana huku shambani. Kunaitwaje eneo hili? Au huku kunaitwa Matapata Mkwaya. Matapata Mkwaya, usi. Au Matope Mkwaya. Matope Mkwaya. Na kweli naangalia mashamba na kupitisha kwenye mashamba sasa. Uone wewe mwenyewe namna uzalishaji wa chumvi unavyokuwa. Asante mzee Mateva. Asante. Bana mzee Mateva diwani mstaafu bwana. Sio bwana.